Live with Men the podcast. Karibu sana kwenye Men the podcast. Asante sana kwa kuichagua, asante sana kwa kusikiliza. At Men the podcast on Twitter, at Men the podcast on Instagram, at Men the podcast on Facebook. Tunafanya nini? Tunazungumzia swala zima la afya ya akili tukimlenga zaidi mwanaume. Na why mwanaume? Well, why not? Kwa sababu vivyo tunadhani mtu ambaye yuko katika jamii yetu ni atapitia changamoto na mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la haki, ni jambo la sawa, vivyo ni jambo sahihi kabisa kuweza kukaa na kumzungumzia mwanaume, lakini pia kuzungumza na wanaume. Lakini jambo la msingi kabisa ni kujaribu kukuza utamaduni wa wanaume, pia kuweza kushare na kuweza kufunguka ili waweze kujifunza zaidi na pia waweze kuwa wanaume bora kwenye jamii ambazo wanaishi nazo, au katika jamii ambazo either zinamtegemea mwanaume au zinamtengeneza mwanaume au zinategemea mwanaume aliye bora ili jamii kwa ujumla iweze kuwa bora. Mimi naitwa Michael Baruti. Nadia tupo naye hapa. Mambo vipi? Uko fresh? Unatabasamu tu leo. Unaonekana umekuwa na siku nzuri. Jumamosi yako imekuwa nzuri, no? Nzuri sana. Nzuri sana. Yeah. Vitu ninavyopenda kusikia. Umemalizana na shule kabisa, kabisa, kabisa. Graduation gown tunavaa lini, Nadia? To be confirmed. Tutajua, tutakapojua. Lakini tunavaa. Okay, point ya msingi ni kwamba tuna graduate. Hiyo ndio msingi kuliko yote. Nadhani pia ni haki kwa sababu watu wamekuwa kikufuatilia na elimu yako. It's only fair wajua una graduate lini, Nadi. We tuliifanya iwe public na kila mtu akajua unasoma, tukapitia, tukasikiliza success na challenges, yeah, and opportunities, yes, zilizokuja kutokana na elimu yako. So it's only fair watu wajue pia kwamba yes, you know, virtual celebration tutaitangaza huko ndani jamani. Sika gadeje. Yeah, so Nadia ni presents, gifts, all of it. Unapokea? Through men the podcast. Through men. Lakini ni za kwako, sio za kwetu. Za kwangu. Jesus. Anyway. So yeah, kama unataka kuhusiana naje ni @mindmatters.tz and @mindmatters on Instagram. On Twitter and on Instagram, and then kuna link kwenye bio ambayo itakupeleka moja mmoja kwenye website yake. And then kama unataka session, unataka kuzungumza naye au unahitaji msaada wake, hiyo ni namna bora zaidi ya kuweza kumpata. She's our own resident psychologist and therapist, a bro by association, mwanaume kutokana na association. Yani yeye ni mwanaume kutokana na kuwa part ya hii safari yetu ya humu ndani. Kwa hiyo shout out to you bro, we appreciate you. Bwana Julius Mlacha. Yes. Karibu sana kaka. Asante sana. Uko salama? Niko salama. Tunafurahi sana kupata nafasi ya kuwa na wewe humu ndani. Asante sana. Hiyo sauti ulisikia bwana ni ya mgeni wetu humu ndani katika siku ya leo ambaye anafahamika kwa jina la Julius Mlacha. Na labda tu nianze kutoa tunasema background ya kwa nini tumefikia hapa. So we have a very good listener, my sister, my friend anaitwa Ngasuma. So Ngasuma siku alikuwa anasafiri kutoka Arusha na kuja Dar es Salaam, akawa amepanda basi na bwana Mlacha Julius. Kwanza tukute Mlacha au Julius? Watu wanakufahamu kama nani zaidi? Mlacha. Asante. Akawa amepanda basi na bwana Mlacha, akaanza kuzungumza mambo mengi sana, na walipokuwa wanazungumza mle ndani akazidi kugundua kwamba bwana Mlacha kuna vitu alivizungumza ambavyo vilimpush Ngasuma kuniambia, Michael, naomba mumtafute huyu mtu ili muongee naye pia kwenye Men the podcast, kwa sababu tunaamia na vitu ambavyo anaweza akashare ambavyo vikawasaidia pia wanaume wengine ambao watapata nafasi ya kusikiliza. So tukasema why not. So bwana Mlacha ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, umetimiza miaka 50, umri wako ni miaka 50 sasa hivi. Umri wako ni miaka 50. Yeah, mwezi wa 11 nafikiri. Mwezi wa 11 tumetimiza miaka 50. Lakini pia mwakani mwezi wa 4 atakuwa amekaa kwenye ndoa yake kwa miaka 25. Yes. Na nilivyozungumza naye kwenye simu akaniambia kwamba wewe Michael, mimi nimekuwa na furaha kwenye miaka yangu 25 ya ndoa. Yaani mimi nimekuwa na furaha. Sijui watu wanalalamika shida, sijui si watu wanasema tuvumiliane. Tena uliniambia hii concept zima watu wanasema tuvumiliane, mimi sielewi kwa nini nasema tuvumiliane. Kwa sababu kwenye ndoa inabidi muishi. Kwa nini mfikie point ya kwamba sasa tuvumiliane? Na ukaniambia kuvumiliana maana yake ni kwamba mtu hana option. Yeah. Wakati na kiuhalisia haipasi kuwa hivyo. Haipasi. Especially kwenye swala zima la ndoa. Kwa hiyo tukazungumza pale, nikasema basi nadhani itakuwa vyema tuje tuzungumze hapa
utuambie kitu gani ambacho wewe unafanya ni sahihi kwa mtazamo wako, ambayo imefanya ndoa yako iwe na furaha kwa miaka 25, ili either waliopo kwenye ndoa wengine, wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia wanaume ambao wana busara na uwezo wa kufanya maamuzi, waweze kusikia na kuchukua kile ambacho wanaona kitawafaa kwao. Unaona? Tukasema basi haina neno, ni bora tukuite hapa studio ili tuzungumzie, lakini vivyo tuzungumzie malezi, uchaguzi wa partner ambaye unataka kuwa naye. So lazima mwanaume kuwa kiongozi ndani ya nyumba, lina tafsiri gani, lina maana gani, na yote hayo. Kwa tukasema basi tumtafute bwana Mlacha. Na ili tukuweka sawa jamani, Mlacha sio mwalimu, sio mtaalamu wa mambo ya saikolojia. No, yeye ni mwanaume tu ameishi kwenye ndoa yake kwa karibu miaka 25. Amesema tuje tukae, tuzungumze naye, ashare experience yake, na tujaribu kuona sisi wengine kipi ambacho tunaweza tukapick kutoka kwake, na kipi ambacho tunaweza tukaboresha kwenye maisha yetu ya ndoa huko ndani. Kwa hiyo kwa hilo kwanza tunakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Sana. Na kwa kuweza kutenga muda wako na kuacha bodi taka uyafanye siku ya leo, ukasema ngoja nikawabariki hawa jamaa na uwepo wangu. Nashukuru sana kwa sababu hichi mnachokifanya ni muhimu na kina maslahi kwa dunia nzima, kwa sababu msingi wa maisha unaanzia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukikosea kwenye ndoa, basi mambo mengine hayawezi kwenda, itakuwa ngumu kupatia kwenye mengine. Yeah. So labda swali langu la kwanza, Mlacha, miaka 25 unaelekea kwenye ndoa. Yeah. Kitu gani ambacho unajivunia zaidi? Mimi najivunia mahusiano. Yaani mahusiano ya kwenye ndoa. Tuna mahusiano mazuri, tuna communication nzuri, kwa hiyo na enjoy. Nikizungumzia lile swala la wengi wanaosema ndoa ni uvumilivu, ninataka nilipinge. Ndoa sio uvumilivu, ila kilicho kwenye ndoa ndo kinaweza kuwa uvumilivu. Kwa sababu kuvumilia mwisho kio na mwisho. Sasa kusema ndoa uvumilivu na ndoa ni ya kudumu, sasa unavumilia mpaka lini? Kwa hiyo kinachotakiwa kuvumiliwa ni kile kilichoko kwenye ndoa. Labda kuna tatizo liloko kwenye ndoa. Hilo ndio ulivumilie wakati mnapofuatia ufunguzi. Lakini sio kuvumilia ndoa. Unaona sasa tofauti hapo? Yaani kile kilichoko kwenye ndoa ambacho ni kikwazo ndio mkivumilie. Lakini sio kuvumilia ndoa yenyewe. Kwa hiyo mimi sijawahi kuvumilia ndoa. Mimi na enjoy ndoa kwa miaka yote 25. Yeah. Na ni kitu ambacho najivunia sana. Najivunia sana. Ukiangalia I'm sure unazungumza, ni mfanya biashara wewe. Ndio, ndio. Kwa unajua unakutana na watu walio wengi, ya sasa vijana walio wengi, either waliopo kwenye ndoa au ambao wanaingia kwenye ndoa, yeah, au labda wana mpango wa kuingia kwenye ndoa, hata waliotoka kwenye ndoa. Yeah. Najua unakutana nao wengi. Yes. Ukiangalia kwa mtazamo wako personal, yani kwa opinion yako wewe binafsi, unadhani ni kipi ambacho kilichopo ndani ya ndoa ambao wengi wao sana wanashindwa kuvumilia, mpaka na washifanya washinde hata kuvumilia ndoa kwa ujumla? Yaani issue sio kwamba wanashindwa kuvumilia, lakini waliingia kwenye ndoa bila mpango. Kwa sababu kishaingia kwenye ndoa bila mpango, kuna vitu vinakuja kutokea ambavyo wewe hukutegemea vingetokea. Yaani hukuviona kabla ya ndoa. Lakini kama ulikuwa umejipanga kuingia kwenye ndoa, lazima utaitambua ndoa ni nini. Na kwa hiyo kama umetambua ndoa ni nini, kama dereva, yeye anataka ni dereva ampewe leseni ya udereva. Anataka kwenda Mwanza na hajawahi kufika kwa Mwanza. Issue akiwasha gari kwenda Mwanza, maana yake anajua system, driving system ni hii. Naijua kabla sijapita hiyo barabara, lakini najua kawaida nikiona signboard hii inanielekeza hichi, nikiona hichi inanielekeza. Sasa kwa sababu umeingia kwenye gari, kuendesha gari bila kupata mafunzo, bila kujua kujiandaa, unajikuta kikija sasa signboard fulani uijui, uko umejiandaa, kwa hiyo unaona ni tatizo. Kwa hiyo si kila tatizo lililoko kwenye ndoa ni tatizo, ila tafsiri ndio inaonekana ile ni tatizo. Kwa hiyo ukiwa umejipanga, shida nyingi ambayo mimi naona watu wanaingia kwenye ndoa bila mpango, kwa kuiga rafiki zangu wote wameoa, sasa nimebaki mimi tu. Wazazi wangu wananipush kila siku, tuletee wajukuu, si tutakufa tuiona mjukuu. Unakuwa una, kwa hiyo uoi kwa sababu ni wewe unaoa, kwa sababu ni mzazi kaoa au rafiki anakupush, au unaona aibu watu wanakusema au vitu kama hivyo. Lakini ukiwa umejipanga kwamba nahitaji ndoa, manake utaitambua kabla hujaingia. Na ndo sababu kuna kipindi cha uchumba cha kutambua, mimi je nijaribu? Hata kwenye kina cha maji unaanza kuweka mguu kwanza. Ndio uchumba huo, unaweka mguu unaona sasa huku kwenye ndoa, kumbe ndio hivyo, basi labda ni subiri kwanza, labda sijakomaa kuingia kwenye ndoa.
Lakini sasa wale wengi unakuta wanaingia. Kwa hiyo akikuta vilivyopo kwenye ndoa hawakujipanga kiakili. Sasa kwa sababu sisi tulijipanga kiakili. Ndio wakati naona nilikuwa mdogo kiona na miaka 50 na. Kwa miaka 25 baada ya kufunga ndoa. Yes. Lakini nilikuwa nimejipanga maisha naelewa kiakili. Ya na kwa sababu ya historia yangu pia kwa sababu mimi nimelelewa na mama tu. Baba alifariki miaka ya 75 kwa nyuma sana. Kwa hiyo nimejikuta nimelelewa na mama katika hali duni hivyo kusoma mimi nimesomeshwa na kanisa Katoliki. Kanisa la Arusha nalishukuru sana. Ya chini ya Askofu Lebulu. Ya wao ndo amenisomesha kunipeleka hata kusoma hapa na pale kujua maisha nini na wao kimsingi ndo walionlea kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hata mafanikio yangu ya ndoa yangu ni misingi iliyojengwa pia na kanisa la Arusha, jimbo la Arusha. Kwa hiyo niliingia kwenye ndoa wakati tayari akili ilishani nilishajiseti kwamba ili sasa ni hitaji langu. Sikuoa kwa sababu ya watu ila ni hitaji ili ni demand kuoa kwa kipindi hicho kwa mazingira nilokuwa nikiishi. Tukizungumzia swala kwamba ulioa kwa sababu ilikuwa ni hitaji kutokana na mazingira uliokuwa unaishi. Unamaanisha nini hasa? Je, kulikuwa kuna msukumo kutoka nje au ni wewe mwenyewe ulikaa ukajitafakari ukasema ili niendelee zaidi nahitaji kupata mwenzangu? Yeah. Kwa sababu kuna ni mambo mawili tofauti. Kuna watu ambao sasa jamii ya nje na kusukuma kweli kweli. Funga ndoa, umri umefika, huwezi kuendelea kuishi vivi, jamii inakuonaje? Wewe ni mtu mzima sasa na nini ule msukumo unataka mtu kusema ngoja ninyamazishe hii jamii nifunge ndoa. Lakini kuna yule ambaye anaangalia ndani anasema hapana, hapa nilipofika ili niweze kufika pale lazima nimtafute mwenzangu companion, lazima nimtafute mwenzangu ambaye tutakaa tutaelewana na tutaweka malengo sawa ili mambo yaende. Wewe kwako unazungumzia mazingira ni ilikuwa ni ipi katika hizi mbili? Aha. Ukiangalia miaka 25 hamna ambaye alikuwa analalamikia kwa sababu nilikuwa sijachelewa, sio? Miaka 25. Miaka 25 ulalamikiwi. Silalamikiwi. Kwa hiyo ukiangalia ni hitaji langu, lakini hitaji langu maana yake mimi nilikuwa kipindi hicho nafanya biashara za hapa na hapa, biashara ndogo ndogo. Lakini unakuta katika mazingira yale ya biashara yanahitaji usaidizi. Lakini msaidizi ni nani? Umeshanielewa? Nikisema msaidizi awe ndugu yangu. Kuna siku sitakuwa na ndugu kwa namna moja au nyingine. Kwamba leo nataka nimfanye dada yangu ndo asimamie duka langu mfano. Kuna siku sasa nitaoa, wifi anakuja anataka sasa kukaa kwenye mali yake. Unajua shida itakuja sasa hapo. Kwamba bwana huyu kanitoa kwenye mali ya kakaangu. Kumbe anasahau mke naye ana haki pale. Ni kwake. Sijui kama umeelewa sasa. Kwa hiyo inaonekana kwamba mimi nikaona kwa hivi biashara ninavyofanya lazima nitafute msaidizi kwa kipindi hicho. Yeah? Na kwa sababu nilikuwa natafuta msaidizi, maana yake nilitafuta mtu ambaye kweli anaweza kunisaidia. Kwa hiyo mimi sikuangalia item ya kwamba mimi nataka, sijui watu wanasema kuchagua, of course mwanamke unaomtaka sio shida, nataka mwimbamba mwenye figa. Sio dhambi, utakiwa kutubu kwa ajili ya hilo. Lakini isiishie hapo. Kwa sababu mwishowe hivyo vitusonga kudumu. Ana figa fulani amezaa imebadilika, sasa ulitaka figa, sasa inakuaje? Kwa hiyo sio hicho. Mimi nilichokiona ni yeye, nilimuona yeye na tulishirikishana. Angekuwa hapa angesema, nilimwambia kabisa. Niliandika kama page mbili hivi za ma expectations zangu kwake. Uliandika? Yes. It was written. Niliandika kabisa, nikaiandika, nikamueleza bwana, mimi ninachotegemea ni hichi. Unakiweza? Nikakaa. Tukakaa, tukazungumza. Na ilikuwa mazingira magumu sana. Na wakati huo nakumbuka kumueleza mtu kama yule ambaye sasa hakuwa ametegemea kuelezwa hivyo. Maana sio mazungumzo ya kawaida. Mtu anapokuwa approach ya kupe hizo condition. Yeye anakuja anajua tu anaongelea mapenzi na kupenda hivyo, lakini mimi nimpa zile condition. Lakini yeye alikubaliana na mimi, akaona kumbe na mimi anachotaka huyu na mimi nilikuwa natamani ningepata mtu kwa hiyo tukajikuta tulikutana. Lakini kwa bahati mbaya nisamee mke wangu, kuna kosa kidogo labda nilimfanyia kwa sababu yeye alikuwa Muislamu na alikuwa anaitwa Amina Hamisi. Sasa wakati nakutana naye pia akaniambia, Mlacha, mimi natamani sana kuwa sister. Yaani atoke kwenye Uislamu awe kuwa sister wa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki. Nikamwambia, nikamtania, nikamwambia huwezi kuwa sister ila kwa kupitia mimi.
Nikamwambia mimi ndo njia ya wewe kuwa sister. Utakuwa sister kupitia mimi. Lazima nikupe mafunzo ya kikanisa. Wewe so sasa nikupe mafunzo. Unashanaelewa? Hapo ndio mlipokutana. Hapo ndio tulipo point ya kwanza tulikutana kipindi hicho. Na wakati tunakutana naye wewe tayari ulikuwa unania kwamba nitamua huyu au moyoni ulikuwa unasema ilikuwa ni utani. Ilikuwa ni utani. Tulikuwa tunakutana vijio, unajua vijio zamani. Kwa hiyo tunakutana mahali ananunua mahindi. Basi kwa kile kijiwe chetu na kuna mama muuza mahindi hapo anaitwa Mama Saumu yule mama. Anakuja ananunua mahindi pale na mimi namuomba hindi. Anaambia nimetumwa nipe tu ananitolea kipunja kimoja ananipa. So ilikuwa kama vile lakini hata sikuwa nafikiria kwamba atakuwa mke. Wala si akili yangu haikuwa kwake. Lakini ikatokea baada ya muda fulani akahamia karibu very close to our home. Kama nyumba hii na nyumba hii. Kama mpangaji. Kaanza maisha sasa na studio yake moja pale ndo kaanza maisha. Kasema huyu dada nimemuona wapi? Nikamwambia wewe nilikuona. Akasema ah wewe ndo unanipaga mahindi eh. Ah unakaa huko? Akanidanganya. Akaniambia mimi sikai huko. Nimekuja kumpitia mwenzangu tunafanya naye kazi. Ah okay kai. Siku nyingine hapo nje namuona anamwaga maji. Ah nikamwambia kumbe unakaa huko unafanya? Basi mama yangu akampenda mama yangu. Mama yangu mzazi kabisa tulikuwa tunaishi naye akampenda. Akasema wewe utaolewa na mtoto wangu. Mama yangu mzazi. Kwa sababu ni wa kijiji kimoja. Kumbe alikuja kukutana ni watu wa kijiji kimoja. Akasema wewe utaolewa na mtoto wangu. Kwa hiyo utaolewa na mtoto wangu hivyo ikaanza hivyo maisha. Ndipo nilipoanzia hapo. Umeshaelewa? Basi na kwa sababu na mimi tayari nikamueleza. Baadaye sasa ndo nikamueleza condition zangu kwa sababu alikuwa anasema utaolewa na mtoto ni mama, mamangu mzazi. Ya? Lakini mimi nilikuwa siko. Sasa na mimi nikaanampa hizo condition tu bwana. Mimi nataka mtu kweli lakini wa mazingira haya. Na yeye akakubaliana nayo. Basi tukaanzia hapo. Nadia. Nadhani ulikuwa unajua nitakuuliza hii swali immediately after. Moja kati ya vitu ambavyo watu tunajaribu tukiwa tuna vijana wengi wakiwa tuna either tunatafuta wenza au tunataka kuanzisha maisha na mtu. Nikichukulia mfano ambao Mlachi alisema kwamba yeye ali lay out plan yake. Akamwambia kwamba mimi hiki ndio ambacho nakitegemea. Au hiki ndio ambacho nategemea kupata kutoka kwako. Ili mpe mwenzake nafasi ya kwenda kujitafakari na kusema je, nafaa kwenye hiki au je, na mimi ndio nataka hiki. Nadhani jambo muhimu sana. Kitu ambacho vijana wengi zaidi sidhani kama kinafanyika. Hebu nieleze ni umuhimu kina bado unahisi bado ni kitu ambacho kina umuhimu na inabidi kizingatiwe sana. Kwa sababu inaongelea self awareness. Ana unajitambua mimi nina yani mtu ninayemtaka kuwa mwenza wangu ningependa qualities 1 2 3. Yaani hiyo kufika kwenye hatua kusema nahitaji 1 2 3 ni wewe umejitambua wewe ni mtu wa aina gani na unahitaji nini. Wengi yani wengi wetu vijana wa siku hizi hiyo kujitambua yeye binafsi mimi nahitaji 1 2 3 ili kumpa mwenzio sasa ule what is the word? Yaani kama heads up kwamba this huyu ndo life partner ninayemtafuta na kumpa hiyo option kusema ah na mimi pia nataka hivi au mimi ndio zina fit na personality yangu na quality zangu au ninaweza nikawa hivi ya yeah? Kumpa ile option ya kuamua sasa kwamba okay nitawezana au sitawezana. Sasa hivi ni kwenda tu yani blind yani kila mmoja kama vile vipofu tu tunaenda tunakamatana mikono and then hatujui tunapoelekea. Na ndio maana sasa as unapokuwa unapata wisdom pia. Kila tunapokuwa tunapata kutambua kitu kimoja. Unajua kujitambua unaweza ukakaa ukajitafakari hata mtoto wa miaka 20 anaweza akajitambua. Akichukua zile hatua za kufanyia hiyo kazi. Lakini umri pia unatupa hiyo opportunity. Kila siku utapitia situation hii, experience hii inakufumbua macho. Hata kama hujapangia hiyo situation itakuonesha kitu kuhusu wewe mwenyewe. So unajikuta watu kwenye ndoa, wanaenda miaka inaenda, wanajitambua mimi nilikuwa nahitaji hivi. Mimi nahitaji niwe nikishamaliza siku yangu nirudi nyumbani, niwe na mwenza wangu pale ananipokea hivi. Lakini mwanzoni nilikuwa hakujitambua kwamba hichi ni muhimu kwangu, lakini miaka inavyoenda ndo vinaibuka. Unapata kujitafakari. Watu wanaweza wakabadilika ndani ya ndoa. Ndio. Yeah. Kwa sababu tunakuwa yani kila miaka inavyoenda unakuwa unabadilika. So tu unabadilika unakuwa mtu mwingine, unabadilika in a sense unakuwa unajitambua zaidi. Kwamba
vitu vya muhimu kwangu ni hivi, kwa sababu vitu vya muhimu havibadiliki. Uweze ukafika miaka 50 afu ukawa na template nzima ya vitu muhimu. Vitu muhimu vinaanza, yani your values. Your values zako hazibadiliki. Zinaweza zikaongezeka au zikapungua, lakini core values zako huenda unaweza ukaenda nazo mpaka ukafa. Ndio values zako, vitu muhimu kwako. Na mimi kwangu muhimu mazungumzo. Yaani mtu aweze tukaa tukaongea tukasikilizana. Hiyo ni value. Sasa kama wewe hujajitambua, unapata mtu ambaye yeye mambo ya kuongea hawezi. Yeye akiwa na changamoto zake anaweka moyoni. Wewe unatafuta mtu ambaye anaweza kaongea na wewe. Mnafika kule unaanza kuona mnagongana tu. Yaani changamoto ikitokea yule, changamoto ikitokea mwenzio, kwa sababu yeye strategy yake ni yaeke moyoni, ni atafakari mwenyewe. Wewe ya kwako ni tuyazungumze. Mnagongana pale. Kwa sababu yani wewe unataka kuzungumza, yeye anaona yani kuzungumza changamoto. Kuzungumza ni tatizo. Ni tatizo. Yeah. So unakuta mnaenda mnagongana mnagongana, mwisho hivyo ndoa zinaanza kuwa chungu. Kwa sababu uvumilivu unaanza. Uvumilivu mnaanza kuvumiliana sasa. Au mnaanza kutafuta sasa, mnakimbiana aswa. Unaanza kutafuta, lakini kila mtu ana kona zake. Ana kona zake. Ni yote tu kwa sababu sijajitambua mimi ni mtu nina value nini. Kwa sababu sasa I'm sure kufika kwenye hiyo criteria ilibidi uangalie kimi kwangu vitu gani muhimu kwangu. Siku hizi sidhani kama kuna watu wengi wanafanya hivyo, lakini ni muhimu kufanya hivyo kama mnataka ndoa ambayo mnasema tunavumilia changamoto za ndani ya ndoa humu, lakini sio ndoa yenyewe. Yes. Kwa sababu najua nimemchagua huyu mtu kwa sababu naona ana fit values zangu. Na mimi nina fit values za kwake, sio upande mmoja tu. Si ndio? So hata yale changamoto zinazotokea, hata kama unaweza kukutana mimi ni mzungumzaji wewe sio, kwa sababu mshajiwana na yeye anajua huyu mimi Nadia ni mzungumzaji. Kikitokea kitu nataka tukae tuongee. Mimi hiyo tabia sina. Ila ningependa kuwa nayo. So mnavumilia ile process kwamba huyu hajui kuzungumza, basi tutasaidiana, tutashikana mkono mpaka tutafika. Yes. Hizo ndio changamoto za kuvumilia. Yes. Sio kuvumilia ndio. Sio ndio. I think umeweka vizuri sana naye. Yeah. Umeweka vizuri sana. Lakini pia kwa kuongezea hapo anaposema Nadia ni kwamba kimsingi wanandoa asilimia, nafikiri 100 wanakutana ukubwani. Yani tayari mtu ana maisha yake, ana malezi yake na wewe. Kwa hiyo sio lazima kila kriteria ulizonazo zitaenda. Kuna vingine vinajengeka, na ndio hapo dhana ya uvumilivu inakuja kwamba nimvumilie atanielewa. Sawa. Kwa sababu sasa yule ametoka kwenye maisha yake, alilelewa kivyake, ya? Umeshaona? Kwa mfano, kuna mtu amelelewa kwenye familia, yeye hata kudeki nyumba hawezi. Wala hajawahi kupika. Kuna house girls, kuna nini? Umeshaelewa? Mtoto ameweka katika mazingira hawezi kusema neno samahani. Eh, hawezi kusema. Kwa sababu labda ndipo ndio alipotoka. Inabidi umuelewe pia. Inabidi umuelewe. Kwamba huyu naona kama ananifaa. Ni mfanyabiashara mzuri, lakini neno samahani kwake, sio agenda, hajawahi kusoma lezi ya, lakini kama agenda ni samani, nitamfundisha mimi. Kwa hicho ndo ninachokivumilia sasa. Sio ndoa. Ndoa iko sawa. Ila ninachokivumilia sasa ni kumfunza kusema neno samani. Kwa hiyo inawezekana ni kitu tukachukua muda mfupi, miaka kadhaa, basi ukajikuta sasa tunaenda pamoja, tumeshachonana, tunaishi pamoja. Na tunaelewana. Yeah. Kwa hiyo unapotokea sasa, hata uzao wetu utaenda vizuri, kwa sababu sasa wakati tunakutwa sasa pale na watoto, maana watoto wanatukuta sisi wanandoa. Wakati wanatukuta tayari tumeshashonana. Tumeshakaa pamoja. Hebu ni Mama Blacha na yeye ulivyomwandikia barua, naye alikuandikia kupa ya kwake au hakunipa. Au yeye alisema haya hayo uliyoandika. Ile ilikuwa single way naona. Traffic. Ilikuwa two way traffic. Haku reply, lakini nafikiri mke wangu alinijibu kwa vitendo. Yeah, alikubaliana na mimi na tuliweka strategy, kwa sababu kitu kinachonisababisha mpaka kesho naona thamani ya yule mama ni kwa sababu kuna vitu tunafanya pamoja. Yeah. Kwa hiyo mimi simuoni tu kwa jinsi ambapo watu wanaona mwanamke, lakini mimi naona zaidi, kwa maana kwamba tunafanya vitu pamoja. Kwa hiyo kuna mahali ambapo yeye akiwa hayupo, naona kabisa mimi ni kama part of my body imepungua. Kwa sababu sitaweza kucheza game zote. Kuna game huwa anacheza yeye na kuna game huwa anacheza mimi. Kwa hiyo tunakutana jioni, tunapeana taarifa. Yeah?
Sasa ikiwa hayupo, hata ameenda kusalimia, amesafiri kwenda kijijini whatever kusalimia, huwa isipendi achukue muda mrefu. Na huwa mara nyingi huwa achukue. Kuna mambo hayaendi. Sasa huwa nashangaa mtu anayemwambia, mimi ndo nakwambia ukapumzike kwenu. Yaani hapo mimi ndo nawashangaa, yaani wao ndo naona wa ajabu. Wakati wao wananishangaa mimi nawezaje? Wao japo wanaleta majina mengi. Unajua ukikaa vizuri na mke wako, kwa mfano kama mimi, watu wananishangaa. Wasema umekaliwa na mwanamke, na sasa kwa mke wako akikukalia kuna shida gani? Mke kanikalia? Bwana hiyo safi kabisa. Pole takana niangalie. Sasa mke ni haki kabisa kumkalia. Kuna maneno watazungumza ya kukudiscourage saa ingine. Mwanamke asikupande kichwani. Kwa mfano kwenye familia yangu, mimi mtu ambaye tumegawana. Mimi nafanya kazi za tunafanya biashara. Lakini katika biashara tumegawana. Yeye anafanya kazi za finance control. Ni mzuri sana kwenye fedha mke wangu. She's very good kwenye finance control. Mimi siko mzuri kwenye control fedha. Mimi ni mtu mwepesi wa kununua. Mimi napenda kununua. Kwa hiyo nikiwa na hela nitajikuta tu nimenunua. Kwa hiyo yeye ni mzuri. Hata nunua mpaka ajiridhishe kwamba nihitaji kwa wakati gani. Kwa hiyo ni mzuri kwenye fedha. Mimi ni mzuri kwenye mipango na ku create business, biashara mpya kufanya nini, planning and management. Mimi ni mzuri. Kwa hiyo tumegawana. Wewe utafanya finance, mimi. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara, lakini account zetu anayefikia mahali ku sababu tuna budget. Sina wasiwasi mimi na pesa hata ikipita kwa mama. Kwa sababu hii ni maisha ambayo pia tuliyaishi hata kabla nikiwa kwenye ajira. Nilikuwa nafanya kazi za ajira kipindi fulani. Mkataba wangu anaujua wa ajira, mshahara wangu anaujua, sina kazi na pesa, kwa sababu mimi sina kazi na pesa. Mimi pesa kwa ajili ya familia. Kwa hiyo anajua mshahara wangu, kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata pesa na yeye alikuwa na mshahara wake, kipindi hicho bado na yeye alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo wote tukikutana pesa mezani. Tununue nini? Tununue meza. Si ndo agenda, tununue meza. Chenchi tule. Imefika mwisho wa mwezi tena tununue kitanda. Hivyo wakati tunaanza maisha. Maana tumeanza maisha, mimi siwezi kusema kuna kijiko changu pale. Sina hata kijiko pale. Ni chetu. Kwa maana tulinunua wote tukiwa pamoja. Mpaka leo tuna biashara, tuna mali kidogo. Sio nyingi lakini za kawaida. Maana yake ni nini? Tulivuna tukiwa pamoja. Sasa yeye ni mzuri kwa eneo hilo na mimi ni mzuri kwa eneo hilo. Tumekaa pamoja, maisha yanaenda. Kwa hiyo inafikiaga mahali ninakuwa na rafiki zangu au wafanyakazi ambao nawatumikisha kazi ndogo ndogo, labda za ujenzi au nini. Namwambia basi tunatoka hapa tunaenda ofisini kwa mama kuchukua pesa. Yaani mimi nafanya kazi na wewe unaniambia nikachukue hela kwa mke wako. Wanaona kama nikashwa. Kumbe mimi yule simuoni ni mke, namuona yeye ni mwasibu wa familia. Yeye ndo ana coordinate, anatajua anaandikaje mwisho wa mwaka. Kama kawaida huwa tunakuwa na kila tarehe 2 ya Januari kwa kipindi cha maisha yetu. Kila tarehe 2 tuna celebrate New Year, tarehe 1, tarehe 2 huwa tunakuwa na kikao cha familia. Kwa hiyo tunatengeneza budget mwaka huu tunafanya nini. Na hiki kikao kina include familia nzima mpaka watoto, mpaka mtoto wa miaka 2 3 anakuepo. Nyumba nzima mnakaa kwenye hicho kikao na kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake. Exactly. Kwa sababu mwishowe ile ni familia, ni kikao cha familia. Sasa familia ukiweka mtoto nje, hiyo sio familia, ni umeipunguza, na wao wanakuepo. Kwa hiyo na wao wanatoa mapendekezo yao. Kwa hiyo tuna mpango. Na mpango ule una budget. Budget ile inajua na mbaya zaidi hatujawahi kuwa na fedha. Ni kama serikali, hatujawahi kuwa na fedha inayotosha bajeti. Kwa hiyo kila siku pesa ni ndogo. Kama serikali. Yeah. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunahangaika kutafuta fedha ili kuweza kufikia malengo according to our budget. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mimi sina shida, lakini watu wanateseka kwamba kwa nini mwanamke ukitaka pesa unataka kwenda na marafiki unamwambia mama? Kwa sababu tuna budget refreshment fund ipo kwenye ile budget. Kwamba bana tuweke na refreshment cost. Ipo, kwa hiyo nikimwambia mama nipe fungu langu, namuomba mama ananipa, anajua ni fungu langu, mimi naenda kuenjoy, hata niuliza. Lakini iko nini kwenye budget? Umeshaelewa? Kwa hiyo haidhuru. Kwa hiyo mama yeye ndio mtu wa finance na mimi na enjoy hivyo na tunafanya vitu vingi na tuna maendeleo. Yeah, na maendeleo ambayo unayaona. Unayaona? Yeah. Simsikii kama kama ni wazazi, watu wanaogopaga ukifanya hivyo, watu wanashika mdomo kabisa. Wewe unamwacha mwanamke? Mwanamke unamwachia ndio wanashangaa. Naambia yes. Sio mwanamke, yule ni mke. Kuna tofauti ya mwanamke na mke, yule ni mke.
Umeshaelewa? Kwa hiyo hata kama kutunza familia za kwetu, yeye na mama yake na baba yake, mimi na mama yangu labda na babangu. Lakini kuna bajeti. Kwa hiyo ikienda kwa mama yake ni haki. Ikienda kwa mamangu ni haki na iko budgeted. Inajulikana kabisa hii ni bajeti. Moja kati ya vitu ambavyo mwacha vijana sasa hivi wana struggle navyo sana ni kwenye mahusiano, pia ni swala finances. Ni swala la pesa, na pesa ni chanzo kikubwa cha migogoro mingi sana. Na nadhani pia hii migogoro inakuja kwenye ukiangalia vitu vingi sana. Kile moja kati ya vitu ambavyo mimi wanaangalia ni kwamba tumeambiwa kwamba mwanaume inabidi, mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume inabidi uangalie familia. Kwa kutokana na hivyo vitu, basi wanaume wanaingia kwenye ndoa akiwa na ile mentality ya kwamba mimi ndo nitakuwa nitoe kila kitu, nifanye kila kitu, na mama sio lazima ajue kipato changu chote kwa sababu mimi ndo labda natakiwa ni provide. Labda mama naye anaingia akiwaambia umtegemee mwanaume kwenye kila kitu, au mwanaume atakiwa akupe kila kitu. Kwa kama mwanaume akupi kila kitu, maana yake labda huyo sio mwanaume ambaye nini, either aliyekamilika au sio mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Na kutokana na hivyo tumekosha kuwa na conversation na baadhi ya watu hata mdani kwenye podcast, kutokana na hivyo kwamba baadhi ya wanaume hawayu wawazi kwa wenzi wao kwenye swala la pesa. Kutokana na kutokuwa wawazi, wenzi wao pia wanakuwa na matarajio fulani ambapo labda huyu mwingine naye pia anashinda kuya nini, kuyatimiza. Kwa hiyo hapo tayari tunatengeneza migogoro. Niambie, ni muhimu kiasi gani au ni kwa namna gani wewe swala kuwa muwazi kipesa limesaidia kuboresha mahusiano yako? Kama unajua misingi hata ya Mungu mwenyewe katika ndoa, alisema utaachana na baba na mama yako, na yule ataachana, mtaungana pamoja na nyinyi mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama mmekuwa mwili mmoja, maana yake mambo yenu ni mamoja. Sasa inapotokea shida ya kutokea kwamba baba anaona mimi ndo nitamgaia mama na mama anategemea kupokea, changamoto inakuja wapi? Kama wewe unampa kitu ambacho hajui ni nini unachokipata, maana yake hatajua kipimo kwamba hichi ninachopewa ndo sahihi. Si hajui. Hajui mapato yako. Kwa hiyo ukimpa, inawezekana unapata milioni kweli kwa mwezi na unampa milioni. Yeye ataona sio milioni, kuna zaidi ya milioni. Si ukumshirikisha wewe unamgaia? Umeelewa eh? Lakini ukianza kumshirikisha toka kwenye utafutaji, ina maana atajua kwamba kilichopatikana ni hichi na ndio kweli kinachopatikana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kama unataka kumshirikisha mapato mkeo, huyo unaotaka ajue ni nani? Ah, so mkeo sasa, nasikiaga watu wanafikia mahali anajenga nyumba mpaka inaisha, mke ajui. Haya, ameanguka hapo chini amekufa. Hiyo mali ya nani? Nani anayejua? Kwa hiyo kushirikishwa ili nini? Hivi kwamba mimi natafuta ili nini? Okay, mwisho wa mimi kutafuta ili nini yani? Uboreshe nyumba. Agenda ni nini? Agenda ni nini? Hey. Yaani naangaika jasho linatoka, alafu ili kwa maslahi ya nani? Kama sio mke, kwa amri ile au maagizo aliyotupa Mungu, utaachana. Kule ni chama. Walishanifanyia send off. Hata kama wanaume watufanyie send off, lakini tayari ulishaondoka. Ulishaondoka. Mke naye aliondoka. Sasa huyo ni nani ambaye ana maslahi na pato lako zaidi ya yule ambao uliamua wewe kulazimishwa na mtu? Kwa sababu ndoa ni hiari. Wewe ndio uliamua. Umechagua na wewe. Sasa alafu umwamini. Alafu huyo usiye muamini, unalala unakoroma, uko naye anaweza kafanya chochote anachotaka. Unajua vitu vingine ni kutokufikiria. Huyo usiye muamini ndio unakoroma, yuko anakuangalia. Chochote. Akiamua kukuwekea mtu kwenye uso kwa ukate pumzi anakuwekea kitu laini. Alafu bwana, ngoja nikwambie bwana. Mahali pa kuenjoy nyumbani. Mimi nakwambia, ruka huko kote, lakini nyumbani bwana. Nyumbani ni mahali pa kufurahi. Na ndo sababu mtu anafukuzwa kazi, anafukuzwa kote, anakimbilia nyumbani, ngoja nikapumzike. Sasa wewe na nyumbani nako kuko kama Kosovo. Yaani apakaliki apaishi. Sasa unakimbilia wapi? Na ndo sababu watu wanapata furaha zao kwenye bar, wanapata furaha zao club. Si ndio? Lakini club nako kunahitaji uwezo, si? Huko club sasa mambo yameharibika. Very conditional. Sasa ndo kumeharibika. Ajira una.
wewe unakimbilia klabu vipi? Unafikiri kuna rafiki anakutaka una kitu? Ina maana ukiwa na kitu ndio watu wanakutaka. Lakini mtu ambaye anaweza akasurvive na wewe mpaka dakika za mwisho ni mkeo. Kwa sababu pia ataulizwa, wewe rafiki yako gani ambaye hajakusaidia aulizwe na watu kwa nini hamjamsaidia? Kwani lazima? Lakini mke ni wajibu wake, na watu watamlaumu na watu watamdai pia. Sasa usipo invest kule inakuwa vipi? Na pia watu lazima wafahamu kwamba umeneno invest, yani huo msaada au mke wako kukuangalia pia, lazima uinvest ili afanye hivyo. Yes. Yani lazima uwekeze ili upate hayo matunda. Exactly. Ya mke wako kusema, you know what, ukipitia kigumu nitakuangalia tu kwa wote. Ndio. Haiwezekani siku zote umekula raha mwenyewe, maisha yanaendelea tokea kutokee, afu ghafla rudi tu mtu akuangalie. Yapo akina mama wana huruma. Mm. Wengi wanafanya hivyo. Na dakika za pointi ya mwisho anarudi. Wengi wanarudi wakiwa wagonjwa kwa wake zao. Wanawake wamepewa hiyo neema ya kupokea. Eh? Kwa hiyo ni kweli, lakini vizuri ukaimbe. Lakini kwa nini usienjoy nyumbani? Bora nyumbani kuzuri. Nataka nikuulize Mlacha kuhusiana na kwa nini ndoa muhimu? Ndoa ni muhimu. Kwa mtazamo wako. Yes. Ndoa ni muhimu katika misingi ya usaidizi. Hicho ambacho ndo msingi wa ndoa. Si ndio? Hata Mungu mwenyewe akasema alimuumba mwanamke kuwa msaidizi. Aliona sio vyema kumwacha Adamu akiwa peke yake. Ni msaidizi. Kwa hiyo ndoa umuhimu wake hasa ni ile life partner. Achana na hivi vi item vidogo vidogo. Mtu anasema ili azae. Kwa nini kuzaa lazima wewe ndo uzae? Ili nifuliwe, kwani mkeo dobi? Umenikumbusha ugomvi mmoja ubisha boy waga ni everlasting kwenye mitandao. Mke anafua au hafui? Yaani vijana wa siku hizi ni debate ambayo inachukua siku tatu. Mke anapika apiki, anafua hafui? Yaani unajua ni debate ya vijana wanabishana kabisa kuhusu hicho kitu. No. Issue ya kufua, kupika sio agenda kwenye familia. Issue ni kula, issue ni nguo iwe safi. Under supervision ya mama inawezekana. Kama mtendaji sio yeye. Sawa, kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi amna mwanamke anayekaa ndani kusema kumhudumia mume. Kutokana na hali ya maisha, wote unachocharikaji. Sasa ukitegemea mwanamke atoke huko kwenye shughuli amechoka, na wewe umerudi umechoka, wote mmekaa kwenye kochi, alafu unamwambia akapike. Nenda jikoni, nikumuonea. Lakini ni msingi kama mama kuhakikisha mume amekula, familia imekula, sehemu ni safi, yeye mama. Hiyo ndo asili yetu. Kwamba watendaji hao wa familia ni mama, lakini sio lazima yeye ndo ashike fagio. Akiwa na anaweza ni sawa. Na ndo sababu ya negotiation. Ndio ile tuliosema kuwe na makubaliano ya mwanzo. Kwamba bwana, sasa kama unanitegemea mimi nipike, lakini na mimi ni mwajiriwa. Tunafanyaje? Kumbe mna negotiate, mnagundua basi kama ni hivyo sio shida. Wewe utaendelea na kazi yako, lakini tutaleta msaidizi. Ndio maana ya makubaliano yale ya awali tuliosema. Sijui kama umeelewa. Lakini kama hakukua na hayo makubaliano, wewe unataka kuoa mtu wa kukupikia na kukufulia, alafu unamuoa benka, umeshanielewa? Alafu unategemea anakwambia mimi kwenye maisha yangu mimi kazi ni kila kitu, wakati unamchumbia anakwambia mimi kwenye maisha yangu kazi kila ni kila kitu, alafu unategemea ndo akakufulia. Na kufuliaje? Amekwambia kazi kila kitu na wakati huo ni benka. Sijibu tayari unalo. Na ndo sababu nikasema shida iliyopo kubwa. Mimi huwa nasema mapenzi yalikuwa kwangu kama daraja ya kuingilia kwenye ndoa, lakini baada ya ndoa tunaishi responsibility. Kwa sababu kuna shida ya watu kupenda wakasahau maisha. Unakuta kabisa mtu anaona kabisa huyu mapungufu yake anayoona kipindi kile cha upenzi na uchumba, lakini haoni kama ni tatizo. Wenzake wanamwambia bwana, hivi wewe uone? Anambia wewe niacheni, mimi ndo nilichagua, nitakufa naye tabani. Sasa kumbe kuna vitu vinakuja kuibuka baadaye hakuvitegemea, ndo anagundua kumbe ndo vile nilikuwa naambiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mapenzi yakishatawala, alafu kuna kipindi lazima watu waame huko. Hiyo agenda imeisha, sasa tuangalie watoto wasome. Mapenzi kipindi ile mko wawili, mnaenda klabu, mna enjoy na nini. Sasa hivi kuna mtoto anatakiwa aende university, sijui primary, sijui nini. Ni pesa nyingi siku hizi elimu.
na maisha yana kadiri mnavyokaa responsibilities zinazidi, mnazidiwa, majukumu yanazidi. Sasa nyewe mnataka kuishi yale yale maisha ya kimapenzi. Ameni. Njoo kwenye agenda nyingine. Bwana, nyumba iko kwenye lenta. Hivi yale matofali mlianyeshea, lugha ibadilike sasa. Yes, kawa ile tu. Ile tu. Kwa hiyo sasa mkishangaa, kitu kinachonisaidia mimi kwa asilimia kubwa ni yale maisha ya responsibility. Kila mtu anawajibika. Kwa hiyo mimi naona huyu muhimu. Hawezi kwenda kusema aende kwao afanye nini. Kwa hiyo naona thamani yake. Sitaki hata dakika 10 nimpoteze. Kwa sababu najua activities zake kwenye familia kama waziri mkuu na rais. Hakuna saa ambayo rais atasema mimi sitaki waziri mkuu. Au waziri mkuu akakae Amerika miaka 10, rais akae mwenyewe. Haiwezekani. Anamhitaji tena kwa kiwango kikubwa sana. Nadia, unadhani moja kati ya vitu ambavyo vilivyopo sasa hivi ni watu kutokukubaliana ukweli kwamba wanahitajiana? Kwa sababu we've seen cases au tumeona cases ambapo mtu kwanza sikuhitaji, mimi nafanya kila kitu mundani mwenyewe. Hizo kauli zinatoka siku hizi. Ukizungumza na vijana unakwambia kwanza wewe una umuhimu gani huko ndani? Unanijazia tu siji nini? Yeah. Kila kitu mimi nafanya mwenyewe tu. Sidhani kama ni kauli sahihi kutumia kwa sababu utake usitake kuna kitu ambacho mwenzako analeta na ndio maana yuko pale. Yeah. Unadhani watu tumeacha kukubaliana ukweli kwamba tunahitajiana? Nadhani sio tu kukubaliana na ukweli kwamba tunahitajiana. Nadhani hiyo ni it's a given, yani iko. Lakini ni ile ku acknowledge mwenzio anafanya nini. Na ku appreciate. Yani ile appreciation, mutual appreciation, wewe anathamini unachokifanya na wewe unathamini mwenzio anachokifanya. Hiyo ni changamoto. Kwa sababu I'm sure lazima kuna vitu unajua kabisa huwezi kufanya. Mwenzio kama let's say mtoto, unaweza kumtengeneza peke yako? Huwezi. Si yani ukiangalia basic kabisa kwenye ndoa yote, hata ndoa iwe ndoa, unamhitaji yule mwenzio ili iwe itwe ndoa. Uwezo ukakanda ni ya nyumba peke yako kasema hii ndoa nani? Na TV. Hey. Yeah. Right? So hiyo kuhitajiana nadhani it's clear, yani iko wazi. Ni ile sasa ku appreciate na ku acknowledge, yeah. Yani kuthaminiana kwamba huyu anafanya hivi na hivi au yani basically kumuona mwenzio na mwenzio kukuona. Na kuona unachokileta kwenye meza na usichokileta. Si ni muhimu hiyo. Yeah. Kama ulivyosema mwanzo, wewe umeshajitambua kwamba mimi finance kama nikizishikilia mimi hapa hazikai. Lakini ume acknowledge weakness yako. Mimi weakness yangu ni hii. Naweza kuleta pesa, nikaenda nikaachakarika zikaje. Lakini pale nikikaa nazo mimi hazitokaa muda mrefu. Ni zinaingia zinatoka. Lakini kwa sababu tunataka maendeleo yetu, inabidi tuzipangie. Yaani kwa zoezi na tuna mipango za hizi fedha tunazitumiaje. Huyu mwanzangu ana strength. Nguvu yake ni kupanga hivi vitu. Yaani anaweza kashikilia pale zile pesa wewe paka tujadili tuone kweli tunahitaji kununua hii meza. Yaani sasa hivi tunahitaji meza kweli ya kulia. Sisi tuweza kukaa kwenye tukakaa chini kwenye sakafu, tukakaa kwenye kiti, tu allocate sehemu nyingine. Yeah. So hapo umeacknowledge, una acknowledge kwamba huyu mwanzangu ana strength hii. Sio tu ameleta hivi au anafanya kazi hivi. Hata mama anayekaa nyumbani kumu acknowledge kwamba huyu ndo ana hii nyumba hapa. Asinge kuwepo yeye, humu mimi naenda kazini narudi sijui na kuja kukutana na nini mundani. So ile ni ku acknowledge tu kwamba mwanzangu ndio hata kama aleti fedha mundani lakini yuko ndani anahakikisha kwamba kuna chakula nikirudi. Au kwamba wale watoto wakirudi kutoka shule kuna mtu wa kuwapokea. Si ndio? Lakini shida ni hiyo tunafanya watu wa siku hizi ni kuweka value kwenye vitu. Yaani kama tunaipa tunathamini vitu tunaacha kuthamini utu. Yes. Hiyo ndio shida. Ndio maana hapo ndo unakuta mtu kwani wewe unaleta nini ndani? Kwani mimi ndo nimekuweka huko ndani? Kwa sababu tunathamini sasa vile vitu. Nadia, una moja kati wewe ni unahudumia watu. Na kuna watu ambao labda wanakuletea matatizo ya ndoa ambao unakaa mnajaribu kusolve. Ukiangalia mazungumzo ambayo tumefanya na Mlacha hapa, ni kwa kiasi gani swala zima la mawasiliano na ku acknowledge linachangia nyumba nyingi sana kuporomoka. Ah. Au kumesema yani kama amechoka na hilo swali lao. Kwa sababu ni foundation. Sidhani yani hata
kwa mahitaji lazima kuzungumza. Yaani na kuzungumza sio tu kwa maneno, hata tabia yote ni kuzungumza. Wazi sio lazima kusema nashukuru sana Michael umekuja leo umeniletea hivi. Lakini ile tabia yako inaweza kuonyesha kwamba kweli nimethamini nilicho Michael alichokileta au alichokifanya. Si tunazungumza muda wote. Yaani sisi binadamu ndo njia yetu. Hata tukiwa watoto njia yetu ya kuzungumza kwamba jamani nahitaji chakula nasikia njaa, mtoto atalia. Hajui kutumia maneno kwamba kwa mimi nasikia njaa lakini atalia. So tangu huko tunazungumza, yani tuna exchange conversation. Tuna exchange either verbal or non-verbal conversation. So ni kitu cha muhimu sana. Na ni kitu ambacho inabidi tuzingatie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa nyingi yani ule ugomvi unatokea ni kwamba unaweza usizungumze lakini zile non-verbal zako yani vinaongea vile usivyoviongea vinaongea na havifichiki. Na havifichiki kabisa. Wewe unadhani huongei, unadhani umekaa navyo lakini vitendo vyako vinaongea vinazungumza. Hey. Wow. Tena hivyo ni vikubwa kushinda yale maneno unayotamka. Kwa sababu maneno unaweza ukayapangilia, ukayajenga nini, ukayapackage vizuri, ukasema. Lakini vile vitendo vile ambavyo vinakuja tu automatic, yani wewe unaweza ukarealize ushafanya tendo ndo unarealize nimefanya hivi. Kwa sababu ile inakuja ina bypass ile thought process. Inaku bypass. Eh? So inabidi tuzingatie sio tu maneno lakini pia vitendo vyetu. Yaani our non-verbals. And the foundation. Yaani mazungumzo conversation ikiporomoka, tukiignore, vitu vingine havitoenda. Yeah. Mlacha, nilikuwa nataka kuuza swali kwamba kuchagua mwenzi wako na kumpata mtu aliye sahihi na ambaye mnaendana naye. Kwa sababu nakumbuka mwanzo wakati tunazungumza kabla nianza kurekodi tulikuwa tunaongea. Na hadi sijui uko umefika sijui uko hujafika kwa nasema kwamba unajua watu wanashindwa kuelewa muhimu kwa nini unabidi uchague mtu ambaye unaendana naye. Ukatoa mfano mzuri sana. Ukasema unaweza kukutana kuna watu nyo kumlioko nje mnasema hivi au mbona vichao wamekutana pamoja? Yaani unaweza kusema huyu dada na huyu kaka kweli watawezana? Yaani nyinyi mnaona wote ni vichao. Lakini wakaishi maisha vizuri mno kwa sababu wao wawili wamekutana ni vichao wawili, wameelewana na wanaishi vizuri sana. Unaona? Ni muhimu kiasi gani kuzingatia hilo pale kukutana na mtu ambaye unaendana naye? Yeah. Unajua kama nilivyosema hii dunia ni kubwa na watu tunaoana duniani. Muamerika anaweza kumoa Mswahili, Mswahili akaoa Muamerika, whatever. Lakini unaangalia maisha aliyoishi Amerika na maisha ya huko aliyoishi Msandawe ni tofauti kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uchaguzi una umuhimu wake katika pale ambapo unaona hapa ndio ninapopahitaji. Kwa mfano, mimi na mradi wa kufyatua matofali. Naenda kununua ICT. Inaitwa ICT au IST? Gani? IST. Yeah, IST. Yeah, IST. Toyota IST. Na, hivi nabebaje matofali kusupply kwa customers? Au cement kwenye IST? Maana yake, ili nikanunue gari, naenda showroom, nanunua, kuna primary negotiation ambazo nilizifanya ndani ya kampuni yangu au ndani ya nafsi yangu. Kwamba hichi ndo ninachokitaka. Siendi pale nikawa nakuwa convinced na yule muuzaji. Siwezi kwenda tu pale akanionyesha lori, akanitoa kwenye lori, akanipeleka kwenye basi, kwenye ICT, yeye kwanza akienda na kuuliza unataka gari aina gani? Mimi nataka saloon car. Sasa ndo anaweza kukupa zinazo option za zile kwenye saloon car. Lakini ukienda pale wewe una option tayari kwa ujumla wake. Kwamba nahitaji gari kwa ajili ya kunisaidia kubeba mizigo, hawezi kukuonyesha ICT. Sasa wewe unaenda kutaka kuoa. Lazima kwanza ujiulize nataka mke wa namna gani? Na hapo ndo tunapokosea. Unakuta mtu anaenda kuchukua mwanamke kwa sababu kakutana naye club au kakutana naye kanisani. Sisemi kwamba club tu ndo kubaya. Unaweza kukutana na club mwanamke mzuri kuliko hata kanisani au msikitini. Kwa hiyo sababu tu unaona anaimba kwa yeye anacheza vizuri, unasema huyu ndo mke. Mungu kanishushia huyu. Eh. Lakini kumbe sio. Nadi anacheka huko. Lakini sio. Yaani maana yake chaguo ni wewe. Wewe unahitaji nini? Na ndo inaleta baana ya ile swali.
kwa nini unaoa au kwa nini umeoa? Kuna watu mpaka wako kwenye ndoa kumuuliza kwa nini ulioa, sema hata ana jibu la moja kwa moja. Umri ulifika. Umri ulifika. Wazazi wako waliniambia huyu anakufaa. Sasa wewe utaniambia atakuja kuwa mke huyu? Yaani wewe ukuoa wewe aleoa mzazi wako. Au rafiki. Utakuta vigezo vya mzazi wako ndo. Yaani yeye angeolewa na mzazi wako. Singekuwa ndo. Kwa sababu yani mzazi wako aliangalia akasema huyu ninapenda hivi. Lakini sio wewe unavyopenda. Yeye mzazi ndo angemuoa. Mzazi angemuoa ingekuwa ndoa nzuri kabisa ya furaha. Kwa hiyo shida ni hiyo. Unaenda kwenye showroom ingekuwa ndoa nzuri ya furaha ya mzazi na huyu. Yes. Sio ya mtoto. Kwa hiyo unaenda kwenye showroom unajua unaenda kununua gari gani? Kweli? Utabambikizwa yani ambalo sio hitaji lako. Yes. Unakutana kwa barabarani unajua hata jinsi ya kwanza sasa kuna lazima kuna vispecification pale vya gari unaotaka kwenda kununua. Vipi unaji wa mafuta? Vipi sijui nini? Unaangalia uwezo wako mimi mafuta kila mwezi naweza kuweka shilingi ngapi? Unaenda kununua spare upatikanaje spare? Unaenda kununua Volkswagen nako spare hapo ukitoa. Unataka uende Japan. Saa ngapi? Kwa kuna vitu kabla kwa unaviangalia, lakini pia wale wazee wa zamani sio ni wazee wa zamani waliweka hii period ya uchumba. Sio ni wazee wa zamani au ni kanisa au ni Mungu mimi sijui. Lakini walau ukapewa kile kipindi cha kuamua. Na mchumba unakaa unamtambulisha mchumba, lakini kabla hata kumtambulisha mchumba na kumvalisha ile pete. Bado kuna kipindi ulikaa ukachunguza wazazi. Zamani sisi kule kwetu ilikuwa hata kuna nyumba uwezi kuoa. Kwa wakiamini ile mambo ya vinasaba ile. Bwana, kwamba kwa ile familia na sisi hatuendani. Mtazaa watoto wenye madhara haya. Kabisa unaambiwa kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo kabila fulani no. Lakini mwishowe wazazi hawawezi kusema no, wanakushauri. Ukiamua unaendelea na kweli. Kwa hiyo uchaguzi ni muhimu sana wa kuchagua unachokihitaji, lakini pia bahati mbaya mke kwa sisi tamaduni za Kiafrika mke huoi peke yako, ni mke ni wa familia. Na wewe kweli ambao haupingiki. Kwa hiyo saingine ni vizuri shini nataka hicho kitu wakitaki. Wanapingana nao wapingana ukweli ni huo. Kwa hiyo mwishowe uwezi kuoa peke yako, lazima familia itambue. Kwa kabla hata kuvalisha pete na nini kufikia hiyo stage, kuna stage ya nyuma zaidi ya kuelezea ndugu na jamaa zako kwamba nimepata mchumba ambaye ametoka kwa familia fulani, na wao wanapata muda kuitambua ile familia. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa hivi tu unaenda club unaomba mwanamke chagua bega. Kushoto kulia unabeba ndani. Hakuna muda. Anabebewa kushoto au anabebewa kulia? Hajui hata jina la pili. Mpaka ameenda ameoa ameweka ndani, hajui hata jina la pili ni nani. Anajua tu anaitwa Sauda. Kwamba jina la pili nani hajui. Utachukua la kwangu nikikuoa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba uchaguzi ni muhimu sana, na ndio mahali tunakosea. Lakini pia uchaguzi una maumivu saa nyingine. Umeelewa? Kwa sababu unapingana saa nyingine na nafsi. Mimi ndo una, lakini bwana ninavyomuona huyu atamtesa, lakini mimi ndo nimempenda. Yaani inakutesa. Inagongana. Mara nyingi watu wanajua hivi vitu. Mara nyingi nadhani watu wanajua hivi vitu kwamba da, huyu Nadia huyu kweli mimi ndo ninayempenda. Lakini huyu Nadia huyu alivyo kweli huyu nitaishi naye kweli huyu. Unaanza kudai kusema huyu Michael huyu kweli. Lakini umaiko tulikanae kwenye ndoa kweli. Tunatoboa kweli. Kabla hata hamjaoana. Yaani unaanza kufikiria shida. Mimi na waga nasema ni ukweli ambao hauzungumziki. Yaani ni ukweli uliopo, inawezekana upo, wote mnajua upo, lakini wote mnaamua kama kufunika kwamba tusizungumze hili. Kwa hiyo uchaguzi ni muhimu. Uchaguzi ni muhimu sana. Na ndio maana waga kuna maneno kama utana na kusemaje? Bora ukosee ukosee kujenga, lakini usikosee kuoa. Ukikosea kujenga muda usipate leo utabomoa nyumba, utarekebisha. Lakini swala la mke na tena katika ile swala mpaka kifo kiwatenganishe, inakuwaga muhimu sana kuchagua mtu sahihi. Kwa sababu vilevile unafikiria kuna swala la watoto, kuna swala la familia, kwamba ukishapata mwenzako hapo sio swala tu la kwamba yani sio tu swala la kwamba
tutaishi sisi tu, kuna ndugu zake, kuna ndugu zako, kuna watoto Mungu atakaowapa, yaani kuna mambo mengi sana ambayo lazima ukae utiki hizo boxes zote na kujaribu kuangalia huko kote mbele. Lakini mara nyingi Nadia, nadhani sisi tumesema hapa mara nyingi sana, na hata tukiongea watu wanakubali, watu wanakuwa na maongezi ambayo ni superficial sana, hata kwenye uchumba watu hawazungumzii yote haya. Unataka nini? Unaona mbele? Kuna jamaa mmoja tulifanya naye podcast moja hapa, akawa amesema kwamba watu wazima ile ndoa ni kama kufungua kampuni hivi. Mimi naleta hisa zangu, mwenzake naye analeta hisa zake, tunakubaliana tunataka nini, tuna sign ile memorandum of understanding kwamba mimi nataka hiki na wewe unataka hiki. Je, mimi ninachofanya kinachangia vipi wewe kufika unapotaka, na wewe unachofanya kinachangia vipi mimi kufika ninapotaka. Na nadhani ninapofika hapo ni sawa zima sasa kuweka mapenzi pembeni na kuwa wakweli zaidi na nafsi zenu. Yeah, mapenzi ni tatizo. Ukishachukulia ni tatizo kwa kweli. Na ukiangalia wengi wanaosema wanaumia. Yeah? Yaani sasa hivi imekuwa kama story. Wewe ex wako, wewe kwani lazima mtu awe na ex? Yaani kila mtu wewe ex wako, yaani kuwa na ex imekuwa kama fashion sasa hivi. Eh? Hivi wewe unampigiaga simu ex wako? Ex ni nini yani? Kwa nini iwe kama yaani maana yake ni kwamba usijiandae kuacha. Umeshaelewa? Usijiandae kuacha, na kuacha ona ni tatizo. Alafu kwa sababu tunaoana kwa kuchagua bega, kama unavyokuambia unabeba bega unakimbiza ndani. Hakuna lakini kama umeoa kwa misingi ile ya tamaduni zetu za Kiafrika kwamba lazima ushirikishe jamii au jamaa ya kwako na ya upande wa pili unayemwoa huko olewa naye. Maana yake haitakuwa rahisi pia kuacha, kwa sababu unaona nilitumia gharama pia katika kumtambulisha. Lakini hii ya kubeba tu, umebeba chagua bega unapeleka nyumbani, ni ilikuwa wewe na washikaji, ambao wale washikaji wanaweza kukuchagulia tu achana na huyu bwana. Yule ulikosea yule. Tulikwambia yule. Mtu gani anatembea anaenda kama anarudi? Yaani unatafuta vi item kimoja mmoja ambao hata sio msingi wa ndoa yenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri pia saa nyingine kupata ushauri na kujifunza maisha ya ndoa kabla kuingia kwenye ndoa, kwa sababu tayari wako walioishi hayo maisha kabla ya wewe unavyofikiria leo. Kuna swala zima ulikuwa umezungumzia la kwamba mtu kuweza kufahamu kwamba kama either kama ni kama mwanaume, kwa sababu again kwa sababu si podcast yet for yani hichi mazungumzo yetu haya yanamlenga zaidi mwanaume, swala zima la kumuona mke kama msaidizi katika dunia sasa na katika mazingira sasa umezungumza. Yes, mke ni msaidizi, lakini huyu msaidizi naye anaamka asubuhi anaenda kutafuta analeta. Na katika haya mazingira mke kwa msaidizi, wapo sehemu ambayo huyu ambaye tunamuita msaidizi inawezekana analeta kikubwa zaidi nyumbani kuliko hata baba, kwa sababu mazingira kwa sasa hivi tunaona wanawake labda wamesoma, benka, bosi anafanya kazi nzuri. Inawezekana pia hata anacholeta kwa upande mwingine ni kikubwa kuliko hata wewe ambacho unaweza kukileta pale nyumbani kifedha. Hapo tunazungumzia fedha tu, tunazungumzia kifedha. Asante, umeweka vizuri na sije nikanukuliwa vibaya. Kifedha jamani, kifedha, kwamba mama anaenda anapambana analeta kikubwa kifedha, na wewe baba unapambana unaleta unachoweza pia, lakini inawezekana sio kifedha, sio kikubwa kama ambacho mama analeta. Kuna baadhi ya wanaume hichi kitu ambacho kimekuwa sio kitu ambacho wanaweza wakakubaliana nacho, kwamba iwezekani mama ndio anaenda lakini analeta kikubwa zaidi kuliko mimi. Na kuna baadhi ya familia pia hii imekuwa chanzo cha migogoro. Unadhani mnacho kwa uzoefu wako miaka yako 25 ya ndoa na kuzungumza na watu, unadhani kwa nini wanaume tulio wengi labda tunashindwa kuweza kudeal na hiyo issue? Kama inapotokea huyu mke ambaye tunaona kwamba ni msaidizi lakini kwenye saa zima la kipato anachangia kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa nini kwa wanaume tulio wengi tunashindwa kukubaliana na hicho kitu? Sasa swala la pato ndio sababu nasema ni matokeo ya struggling zenu pale ndani. Umeshaelewa? Kwa sababu swala la pato linaweza likapishana kwa wakati wowote. Hata inawezekana wakati mnaoana baba alikuwa na pato kubwa, mama alikuwa dogo au hana kabisa. Lakini katika hali ya kawaida ukakuta baadaye imegeuka, basi mama ndo anayo na baba hana. Sasa hiyo haiwezi kuwa msingi wa ndoa. Umeshaelewa? Msaidizi
ni sijajua kwa nini Mungu alianza kumuumba mwanaume ndo mke akaitwa msaidizi. Kwa mimi naona kama so msaidizi ni mwanamke tu ndo anapaswa kusaidia, ila pia hata baba anapaswa kumsaidia mama, yani tusaidiane. Ila tu lazima mahali Mungu alikuwa, kulikuwa kuna mahali lazima Mungu aanzie kwenye uumbaji. Asingeweza kuleta wote pamoja. Mungu angeweza kusema angeanza na mwanamke vile. Angeweza na mwanamke vile vile. Kwa hiyo ina maana ile kitendo cha sisi wanaume kutangulia sio kwamba ndio iwe rungu ya kupiga wanawake kwamba wewe ni msaidizi unataka wewe chini yangu tu. Umeshaelewa? Na sifikiri kama huo ndio msingi wa maisha. Msingi wa maisha ni kujenga maisha. Kwa hiyo msaada unaweza kutoka popote. Mkasaidiana na msaada wa maisha sio fedha. Umeshaelewa? Sio fedha tu, ni zaidi ya fedha. Kwa mfano, mimi nimetoa mfano, mke wangu ni mzuri kwenye kutunza fedha. Mimi sio mzuri. Inawezekana huyo mtafuta fedha ambayo ni mama, sio mzuri kwenye kutunza na kupangia, lakini baba ni mzuri. Na analetewa na anamtegemea baba. Watu wangapi? Unakuta mama ni tajiri, milionea, amefiwa na mume, mama anaolewa na mtu tu fukara ambaye hana. Kama ingekuwa ni issue ni fedha, kwa nini alikubali kuolewa na yule? Lakini anaona tu kuna umuhimu huyu, kuna kitu ambacho baba ni ana nafasi yake kama baba. Kwa hiyo msingi sio fedha. Mimi sitaki kusema au uwezo, nani ana uwezo au nani ana uwezo. Kwa sababu hakuna mtu mwenye guarantee na uwezo wake. Hamna mtu ana insurance kwamba mimi hapa sasa hichi ninafanya kazi mahali fulani sitaka nitolewe kazini. Nadia, katika couples ambao nakutana nao, wapo ambao baadhi ya wanaume ambapo hili swala pia limekuwa ni tatizo kwao, kwamba chanzo cha mgogoro ilikuwa labda baada ya mama kwanza kuanza kipato chake kuwa kikubwa zaidi kuliko baba, na kipi ambacho kinawafanya wao pia washinde kuhandle hiyo swala? Mara nyingi changamoto ninazokutana nazo hazianzi au yani hicho sicho ambacho kinachowaingiza watu ofisini kwangu, ni mambo mengine kabisa. Lakini tukirudi kwenye hiyo swala la fedha, nadhani jamii yetu kwa sasa tumeipa fedha au yani hivi vitu sio utu, vitu tume place umuhimu mkubwa sana kwenye vitu, na issue sio kwamba mwenza wangu ana kipato kikubwa kunishinda mimi, ni ile issue ya ego. Tena ego sio healthy ego, kwa sababu ukiangalia tunavyozungumza ni kwamba unapata companion. Yaani hata dini inasema mkishaoana pale mnakuwa kitu kimoja. Kwa mwili mmoja. Sasa kama tushakuwa kimoja, yani pesa ikiingia kwenye mkono wa kulia au wa kushoto, tatizo liko wapi? Yeah. Lakini tukikaa tukafikiria yani kwenye ndoa mkafikiriana as one, kwamba sisi ni kitu kimoja. Yes. Haitojalisha pesa zimeingilia mlango wa jikoni kule au mlango wa mbele au mkono wa kulia au wa kushoto. Kwa sababu sisi ni nini? Kimoja. Lakini kama tuko ndani ya ndoa, mimi najiona mimi ni Nadia kama Nadia, huyu Michael ni Michael kama Michael. Alafu inawezekanaje kwamba Nadia anatengeneza zaidi ya mimi? Hapo tayari unajua kulikuwa kuna tatizo. Sio pesa sio tatizo. Kulikuwa tayari kuna tatizo pale. Kabla ya pesa. Wow. Pesa imekuwa kichocheo. Pesa ni yani ile yani kukuonesha kwamba okay sasa hii hapa show, fanyeni show up. Lakini tayari tatizo lilikuwepo. Ule umoja ulikuwa haupo tayari. Kwa sababu ungekuwepo, hiyo sio issue. Kwa sababu moja, Nadia siku hawezi kukunyanyapa kwa sababu wewe ni mwenza. Yaani sisi we are one. Nikikunyanyapa na nyanyapa mwenyewe. Na wewe huwezi ukajihisi vibaya kwa sababu yaani sisi ni kitu kimoja. Haijalishi Nadia anaweza, mimi namsupport Nadia, ndio maana Nadia anaweza akatoka akakaa paka akasafiri kila anaruka nchi hii na hii na ile kwenda kuhangaika, kwa sababu anajua nyumbani mimi nipo na watoto wako salama. Yeah. Isingekuwepo hivyo, asingeweza, labda angekuwa kule anafanya kazi lakini kichwa nusu ya ubongo unafikiria nyumbani, Mungu wangu kule kuna hali gani. So hiyo issue ya fedha inakuja tu kuchochea kama unavyosema, lakini kulikuwa tayari kuna tatizo pale. Ule umoja ulikuwa tayari haupo. Ilikuwa kuna yani tunaishi pamoja lakini kila mmoja ana kichwa chake. Na sababu nimeuliza kwa sababu pia wanaume kuna msemo tunasema, isemwe mwanaume tafuta pesa. Of course pesa ni muhimu, tusikata hicho kitu, kwa sababu lazima tuishi, tunahitaji pesa. Lakini nadhani kwa wanaume tulio wengi tumeanza kuhisi kama vile pesa ni moja ya sababu za kuheshimiwa ndani ya nyumba. Yes. Kwani tukatae?
ni kweli. Sitaki kusema watu tuwe wavivu, ni kweli. Tafuta pesa, uheshimike, ni kweli. Sasa unataka kusema, yani ukae tu sasa useme kwa sababu una chanzo kimoja, yani wewe sasa ndio ubadilishe, ukae ulee watoto kule kwa sababu mama anafanya kazi? Hapana. Tafuta pesa. Tafuta pesa. Hiyo haikwepeki. Au pangeni mipango. Haiwezekani ukasema hivi kwa sababu mama analeta, anahangaika huko mimi nikae sasa ndio niwe napikia watoto nyumbani. Haiwezekani. Heshima haiwezi kuwepo, huo ndio ukweli. Kwa sababu yani inakuwa ule umoja tena mshauvunja, kwa sababu sasa unasema na mimi nakuwa tegemezi. Lakini mkikaa mkanegotiate mkaona okay, let's say mmeoana, mkeo alikuwa na yeye anafanya kazi, lakini sasa inabidi ni rudi nyuma au watoto tuangalie labda mpaka afike miaka mitatu afu nirudi kazini. Mmekubaliana. Si ndio? Inawezekana labda ikabidi tukua tuna nani, kuna episode moja. Kuna mtu alisema yeye alikaa nyumbani na mtoto. Mkewe akaendelea na kazi. Kwa sababu yeye alikuwa ana leave zaidi, akazichukua zile paternity leave. He works at the Swedish embassy. Steve. Yes. Yeye akakaa nyumbani, walikubaliana. Ni yote ni mazungumzo. Mnaweza mkaangalia sasa hapa, tukiangalia vipato vyetu, uona pata hiyo maternity leave miezi mitatu nadhani. Utakaa hiyo miezi mitatu, alafu mimi labda hapa ili tuendelee kuishi lifestyle yetu na huu mtoto tuanze kusave, wewe unapata zaidi ya mimi, wewe rudi kazini, mimi nitachukua likizo. Hayo yote ni makubaliano. Si ndio? Lakini kama unavyosema, usikae tu, yani wewe una uwezo wote, una akili Mungu amekupa, umesoma, una skill set, alafu unaona kwa sababu huyu ana uwezo, acha tu mimi nitulie. Lakini mnaweza ukafanya hivyo, lakini mzungumze, muangalie faida ya kutulia mimi hapa na kuwalea hao watoto ni ipi. Yawe makubaliano yao. Yawe makubaliano, usi act kama mwenyewe. Mnachotaka nikuuze jambo jingine hapa. Swala la malezi ya mtoto. Zungumzia, tulisema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Matokeo ya ndoa iliyo tulivu inachangia namna gani kulea mzazi bora wa baadaye? Yani hii afya ya akili kwa mwanaume inaovurugwa na mwanamke ni kwa sababu ya malezi pia, inawezekana ya yule binti alilelewa vipi kule alikotoka. Lakini pia hii afya, pamoja na kwamba leo tunaongelea mwanaume, tunamtetea mwanaume, lakini pia inawaathiri hata wanawake. Yeye amelelewa vizuri, anakutana na bomu huko ambalo hakulitegemea. Lakini inaanzia chimbuko lake ni kule utotoni. Hivi wewe niulize, huyo mtoto ambaye toka azaliwe anakutana na wangumi huko ndani, anawezaje akakaa kalea mtoto amke vizuri? Wakati amezoea baba huwa anapiga mama, huo ndio utaratibu. Au mama anapiga baba. Unaelewa? Na kama unaona, sitaki kuzungumza makabila, lakini kama unaona kuna tamaduni fulani ya kabila fulani, wao tena mama nasikia asipopigwa anadai, huyu mwanamume gani apiki? Anipendi. Anipendi. Hizo ni tamaduni, kwa sababu yani toka wamekuwa wanaona hivyo, inaendelea, inakuwa hivyo, inaendelea. Lakini pia na ndo sababu ya pale kusema kwamba uangalie hata historia ya familia ile unaoenda kuoa au kuolewa nayo. Wana historia namna gani? Mara nyingi inachangia. Ile historia, kwa sababu ni ngumu sana, kale katoto kalibebwa kakiwa kachanga mpaka kanakuwa kakubwa, kwenye mikono isiyo salama, yeye akatoka salama. Ni neema za Mungu. Lakini mara nyingi huwa wanafanana na pale alikotoka. Kwa hiyo malezi bora yanaleta mafanikio kwenye ndoa bora. Uko chini. Kuna namna tu ulivyokuwa tu, unavyoona jinsi baba anamtreat mama au mama anamtreat baba. Unajikuta tu hata nyesi. Unajua kuna ile michezo ya watoto, mimi baba mimi mama. Kuna namna tu una behave pale. Ya? Kama baba. Kama baba yako. Au kama mama yako. Kama mama yako. Kuna namna tu hata ule mchezo tu unashangaa, wewe ni kupiga makofi wenzako. Mimi si baba, sasa nisikupige vipi? Mimi si baba. Kwa sababu baba ni mpigaji. Na ili uonekane baba wewe unatandika. Kwa hiyo malezi yana nafasi yake sana kwenye mahusiano na ndoa. Nadia, ikitokea umepata life partner ambaye labda malezi yake yametoka katika familia ambayo labda misingi yake haikuendana na kile ambacho unakitaka, kuna chance ya kuwa bora kwenye hiyo au ndio inakuwa lost cause kwamba tumemaliza?
So yani tukisema hiyo ni loss kwa kitu kimoja kwanza, binadamu ndio yani childhood yetu inachangia kiukubwa sana. Yani huko ndo foundation. Foundation umeshaiweka. Na kwenda kubomoa foundation kwa sababu foundation ni zero mpaka miaka 3-6. Yani hiyo foundation. Alafu sasa kuanzia 6 mpaka utapoenda kuoa huko, umeanza kujenga ile gorofa lako. Sasa uanze kulibomoa mpaka uende ukabadilisha foundation ni inachukua muda. Yeah. Na ndio maana yani nahisi podcast au mtu yani avenue yoyote ambayo mtu unaweza kuanza kujitambua ni nzuri. Kwa sababu ukianza kujifanyia kazi mwenyewe, hata ukienda ukakutana na mtu ambaye unataka kufunga naye ndoa, tayari ushajitambua mimi nimekuwa kwenye mazingira haya. Hizi ni programming nilizozipata. Zimeniserve hivi au vile. Na kuna muda unakuta mtu amekuwa kwenye mazingira magumu, ila hiyo ikamfundisha kwamba haya mazingira hayafai jinsi yeye anavyojisikia, kwa sababu nimekuwa hivi, ni kitu ambacho sitaki kukiperpetuate. Nataka nikaibadilishe. Lakini hiyo imekuja nini? Kwa kutambua. Si ndio? So, sio lost cause. Hata gorofa gani skyscraper ya Dubai ilokuwa imejifika paka kwenye mawingu kule, inaweza ikabomolewa, ikatengenezwa au ikawa renovated, ikaboreshwa. Yeah. Yaani kama kuna ufa tunaenda tukasema okay, tunahitaji 1-2-3 kuziba ule ufa, ukuta ukakaa, ukasimama, ukaendelea kuwa mzuri na imara. So hatuwezi tukasema kwa sababu wamekuwa mazingira magumu au wamekuwa malezi sio hayafanani na ya kwangu, ikasema basi huyu sio binadamu mzuri au huyu hanifai. Sawa, unaweza ukasema hivyo ukachagua hivyo. Lakini haimaanishi kwamba yule mtu hawezi akabadilika au akaboreshwa au akajiboresha. Yeah. Na hapa nazungumzia mtu labda amekuwa mazingira magumu, labda amekuwa huko anaona tu vita kila siku. Yashazoea yani kuona watu tangu anakuwa anaona tu watu wanakufa, wanauawa, vita, majanga muda wote. Anakuwa na trauma. Uwezo ukasema huko kwa sababu ana trauma hafai. Hatuwezi tukamuoa. Au hatuwezi tukawa naye, tukafanya naye kazi au hatuwezi tukajiungana naye. Ila ni kuangalia nini ilo zoezi linaanza, ni muhimu lianze wewe mwenyewe kujitambua kwamba mimi nimekuwa kwenye mazingira haya. Kama hujaanza kwako mwenyewe, lete mmekutana, ukaanza sasa ukaona, wewe uanze kumsaidia mwenzio kumsogeza aingie, yani awe more aware. Lakini sidhani kama hicho ni kitu ambacho tukitumie kudiscount kwamba huyu mtu hafai. Nataka niulize pia Mlacha, do you think kwamba kuna, kwa mfano nikichukulia mfano ambao ulitoa awali ambapo wewe na mwenzi wako mlikaa ukamwambia vitu ambavyo mimi napenda kwenye kwamba tunaingia katika huu muunganiko wetu sisi wawili, hivyo ndio vitu ambavyo mimi ningependa kuwa. Kwa watu ambao labda tayari wapo kwenye ndoa lakini labda hawakufanya kitu ambacho, kwa sababu mimi binafsi nadhani jambo zuri sana ulilofanya. Kwa watu ambao wapo kwenye ndoa bado, unadhani bado una nafasi ya kuweza kulifanyia hilo kazi? Yes. Kuweza kusema yes, tumeshaingia kwenye ndoa, tuna miaka 12 na labda katika hii miaka 12 tumekuwa na migogoro mingi sana. Lakini labda tuzungumze kutokea sasa kwenda mbele kwamba kipi unataka na kipi unataka. Unadhani bado umeona fursa au? Kwa sababu mara nyingi sana tumeona kwamba watu ambao wameshakaa muda mrefu inafikia kipindi kama wanakuwa wame give up vile, na kwa tu ni kwamba haya basi tuishi, either tulee watoto au kila mtu afanye analofanya, lakini nje jamii labda anajua si ndio anaondoa, lakini ndani kusema na kweli tumeshamaliza. Unadhani bado kuna nafasi ya watu hata wamekaa miaka 10-15 kuweza kurudi nyuma na kusema kwamba hiki ndio mimi nataka, na wewe mwenzangu unataka nini, tuweze kuona je kuna uwezekano tukaunganisha vitu tunavyovitaka na kuweza kusaidiana kutokea hapo? Yeah, ni kweli inawezekana sana. Na niseme tu kwamba hata kama wewe ulifanya, hata kama mimi nilifanya uchaguzi kama nilivyofanya, haina maana yule alikuwa sawa sawa na jinsi ambavyo mimi nilitaka. Vitu vingine mnajengana huko ndani. Cha msingi ni kujitambua. Yaani utambue tu mapungufu yako kama yapo, uyatambue. Hiyo ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo hakuna ambayo ndoa hata kama ni ngumu kiasi gani ambayo hairekebishiki. Cha msingi utayari. Kwetu na utayari.
Yani utayari kwa maana kwamba, kwa sababu shida kubwa sana ambayo mimi naona na migogoro mingi sana kwa sababu hatupati nafasi ya kusikilizana. Yani kila mtu anamuona wewe ndo chanzo, wewe ndo ulisababisha, wewe ndo... Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo inaleta shida kiasi kwamba wakati tunaanza kutafuta nani ndo aliyesababisha, ile tatizo linaendelea kukua kubwa mpaka kubwa mpaka kubwa. Kumbe tu mngeliona hili ndo tatizo. Mimi na wewe hatuna shida, ila tatizo ni hili. Hebu sisi tukae kupambana na ile tatizo. Usipambane na mimi. Wala mimi nisipambane na wewe. Sisi maadui. Umeshaelewa? Ni hili tatizo. Sasa wakati huo unachanganya lile tatizo na mtu. Ndio tatizo. Yaani wakati unafagia, unafagia na vizuri, kwa sababu hata kwenye maandiko tunaambiwa acha magugu na ngano ya wote pamoja. Kuna saa ngano itaonekana ngano na magugu yataonekana magugu. Utapata nafasi sasa ya kuona ngano ikae pembeni na magugu yakae pembeni. Sasa sisi ukisema unachoma moto magugu, ngano itabaki. Na yenyewe unaichoma, na yenyewe itaathirika. Kwa hiyo lile tatizo liwekwe pembeni, ilionekane hili ndo tatizo, lakini wewe ni mwema kwangu, na ndo sababu nililia kwako, nikakuapproach na tukakubaliana, tukaenda tukafunga pete ndoa kanisani. Tulikuwa tuna maelewano. Sasa hichi si kitu tu tuachane nacho. Inawezekana kabisa. Shida watu wa pembeni. Wachochezi wanaweza kaa marafiki, wachochezi wanaweza kaa wazazi wako, ndugu, huyu hafai, huyu anakupotimaliza, huyu ana... Lakini ifikie mahali, hukumu ya ndoa yako, anaye hukumu awe wewe. Hata sio yule msimamizi wa ndoa, awe wewe na yule mwenzako. Mkae mkiwa wawili, peke yenu, mjadili. Na hapo ndo penye tatizo, hatupeani nafasi za kujadili. Tunalaumiana. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wanandoa hata kama wameishi miaka 12 ya migogoro wakakana wakaanza upya. Hata kwenye mpira wanasema kuna kurudisha mpira kwa kipa. Hapo mnaanza kupiga zile fumbi fumbi mpaka ufike mbele. Yes. Lakini ukikataa, ikiwa sasa kila mtu anajiona nani kashindwa. Yaani shida ni ushindani. Na marafiki wanachochea sana. Maana anakuja anakuambia, ulikubali? Nimeona mmeongozana mmeenda kanisani. Sijawahi kuona mkiwa wawili. Imekuaje? Kwa hiyo umeamua kumsamehe hivi hivi? Yaani au ndo wabaya. Lakini ukaamua wewe na yeye ndo maisha yenu, kwa sababu mwishowe nyie ndo wenye hayo, hiyo ndoa ni yenu, sio ya mtu mwingine. Mateso ni yako. Sio ya mtu mwingine. Na furaha pia ni yako. Na furaha ni yako. Sasa kwa nini wewe ukae unakuwa unasukumwa na mtu aliyoko nje? Kwa hiyo hakuna kisichowezekana. Inawezekana kabisa. Ili mradi tu cha msingi, mtenganishe tatizo na mtu. Mtu sio, yani sio vibaya, yani huyu mwenza wako sio hafanyi tu vitu vibaya, yani it's not all bad, kwamba huyu kila siku ni kufanya makosa tu makosa, lazima kuna mazuri yake. Ni muhimu muda ambapo kuna kitu ambacho kuna changamoto inatokea, usisahau kwamba kuna mazuri pia, kwa sababu hiyo sasa ndio itakupa ile itakupa nguvu kusema haya, huyu mwenzangu ndio ana mapungufu 1, 2, 3 lakini ana mazuri haya. Kujikumbusha au kuyaweka pia mbele kwamba kuna haya mazuri pia, ndio inakupa nguvu kusema haya mabaya tunayatatua vipi. Kwa sababu changamoto kubwa mtu akishafika hapa wawili kwenye session, alafu ukawa unaongea tu huyu afanye hivi. Sasa mko pamoja kwa nini? Kama huyu ni mabaya tu, mwachane. Lazima kuna yale mazuri ambayo yamewapelekea mpaka mwanze mkagombana. Kwa sababu ingekuwa tu ni mabaya, kwanza mnaweza msingeoana. Kama yeye hana hata mazuri, hana kizuri hata kimoja, ulienda yani sidhani kama ungemuoa. Ya? Pili,
kama ni mabaya tu, sidhani kama ungekuwa unapoteza nguvu zako kukasirika kila saa au nini, unge sasa hivi kuna ku separate, unaweza msiachane, labda as Catholics hamna divorce, lakini mnatengana, wewe unaishi maisha yako, wewe unaishi ya kwako na wewe unaishi ya kwako. Dini madhehebu mengine, dini zingine, wanaweza mnaene mpeane talaka kama ni nini, mnaachana kama unaona huyu hana mazuri yoyote. Lakini kitu ambacho kitaku inform kwamba huyu ana mazuri ni ile wewe unagombana naye kusema hichi kibaya, hichi kibaya, hiyo ikupe, yani ni kama flag kusema kuna mazuri ambayo huyaongelei lakini unajua yapo, ndio maana unapigania hapa. Na saa nyingine essence ya kupigana kwamba yale mazuri yazidi yale mabaya. Ehe. Lakini sasa kinachosaidia ndani ya muda huo nyinyi ili kutenganisha mtu na mabaya au na tatizo ni kukumbuka kwamba kuna mazuri. Kwa sababu hiyo inakukumbusha yule mtu ni mtu gani, hili ni tatizo ndio, lakini huyu mtu ultimately ni mtu mzuri. Ninampenda kwa sababu ya moja mbili tatu, kwa sababu ya alivyo, ana tabia labda ambazo zinaleta hizi changamoto. Lakini ukakaa tu ukafikiria yale mabaya na yule mtu unamuingiza kwenye huo huo mseto na yeye na wewe mbaya. Hasa na unapigana na mtu sio tatizo. Ndio ambacho Mlacha alikuwa anasema. Mlacha, asante sana kwa kuja. Mko mwongezi mzuri sana. Asante. Kwa kumalizia, nataka nikuulize swali ambalo waga napenda sana kuuliza watu wote tukifanya nao mazungumzo. Kama mtu amesikiliza mazungumzo yetu leo hii na unataka aondoke na kitu kimoja, ni kitu gani ambacho unataka mtu aliyetusikiliza aondoke amekishikilia? Wazazi, tuwaeke watoto wetu katika malezi bora, kwa sababu chimbuko la haya yote tunaoongea huku ni huku chini. Tukishindwa kumlea mtoto vizuri, hata huko juu hatutapata matunda mazuri. Ndio hilo tu. Asante sana Nadia. Anything you want to leave us with? Okay, labda mawili matatu. Moja, Mlacha alichokisema, mna kwenye ndoa au mahusiano yoyote, ikitokea changamoto, kuiseparate ile changamoto na nyinyi. Yaani Nadia anabaki kuwa Nadia, Michael anabaki kuwa Michael, Mlacha anabaki kuwa Mlacha. Tatizo ni hili, tunaleka juu ya meza. Tunakaa sisi tunashikana mkono, tunasema hili tatizo, sisi tunapendana, hili tatizo hili linakuja linataka kutu linatuharibia yani atmosphere yetu, tunalitatua vipi ili tulitoe? Wewe mzuri, mimi mzuri, tunapendana, hii tatizo hatulipendi, tunafanya ni ulevi. Ni ulevi tu, sio wewe, ni ulevi. Sasa kitu gani kitatusaidia ili tuondoshe hili tatizo? Hapo mnabaki kuwa united, mnabaki kuwa one, mnaangalia yani vichwa viwili hivi vilivyo vina join vina nguvu zaidi kusema hili tatizo nalitatua hivi, kuliko kusema wewe Michael kaa hapo juu ya meza, wewe tatizo. Mimi nitakaa na kublame. Hivi na wewe lazima, kwa sababu mimi nakunyoshia kidole, utasema he, inabidi na mimi nijikinge, utanyanyua shield. Tatizo amlitatui, wewe utabaki mkono unakuchoka unashikilia ile, na mimi nitachoka kila saa point mkono. Mwisho unaona mtu anakata tamaa au mambo mengine sasa yanaanza kujitokeza. Lakini tukikaa pamoja pembeni tukasema hili ndio tatizo, tuna energy, tuna nguvu, tuna mapenzi, tunaona lile tunalitatua. Pili, kama Mlacha anavyosema, yote foundation inaanza kule utotoni. Mnaweza mkao wote wawili mmekuwa kwenye mazingira sio, yani hamjapata yani yale malezi ambayo yamekujenga, yamekuprepare kuwa na smooth relationship. Lakini nyinyi mnaweza as watu wazima mkajua kwamba nilichokiona kule, yani ile environment. Kwa sababu uzuri wa kuwa mtu mzima ni kwamba unaweza hata ukapitia yale, kuna unconscious kwamba hii ni automatic kwa sababu iko coding ikajitokeza. Lakini ishatokea, unaweza ukakana ile tabia, ukaitafakari, ukasema hii tabia nimeitoa wapi? Nimeiona wapi? Je, inanisaidiaje? Kuna mengine mazuri, unaona babako anakuja kila siku, anakuja anaua, hata kama anachuma nje anampa mamako, mamako anafurahi. Pale wanakaa wenyewe wanafurahi. Wewe ukaenda ukaiendeleza hiyo tabia, sio mbaya, kwa sababu ni inaleta kitu ambacho unachokitaka. Lakini ukiona kuna tabia ambayo inakuletea kitu ambacho hukitaki,
na wewe ni mtu mzima, inabidi ujue kwamba hii inaleta mgongano mundani. So tunalitatuaje? Najua mimi nimeona wazazi wangu walifanya hivyo, lakini kila siku wakisha mzee akirudi ameelewa hivi, au mzee akirudi akasema chakula kiko wapi? Wewe mundani mnakaa tu. Yule anakasirika. Hamna furaha mule ndani ya nyumba. Nilikuwa mieza mtoto sikujisikia vizuri nikiona hivyo. Au mimi hapa as mtu mzima nikifanya hivyo sijisikii vizuri. Basi kwa nini tunaendeleza? Mnaanza kuona kwamba hii ndo tatizo, tuanze kulitatua. Unaweza uzuri wa hizi programming zote ni tunaweza tukadecode, tukaclear, tukaanza. Ndio inachukua muda. Ni rahisi tukianza na foundation nzuri. Yaani ule ukimlea mtoto wako ukampa foundation nzuri, ukamuonesha mazingira mazuri, akaona ndoa ni nini, mahusiano ni ipi, yani jinsi gani yeye mwanamke amtreat na jinsi gani mtoto kama ni mtoto wa kike mwanaume amtreat vipi, then anajua cha kutafuta automatic. Yani hahitaji kufikiria vigumu kwa vigumu, inakuja tu natural kwa sababu ameshaviona, umemrahisishia mambo. Lakini the problem is, well, sadly wazazi wetu, wazazi wao, yani vitu havikuwa hawajatujarahisishiwa. Labda 1% utakuta ndo wamekuwa kwenye mazingira mazuri hivyo. Lakini wengi wetu tumekuwa hatujarahisishiwa. Inabidi ufanye kazi. Unapambana. Yeah. So ni vyema kama wewe unasikiliza, wewe umeshafumua macho, unajua umuhimu. Kwa nini umsetie mtoto wako coding ambayo unataka aende akaidecode? Bora aende akaendeleze akajenge ligorofa likafike paka huko nje juu. Kwa nini umpe kitu ambacho itabidi sasa akibomoe aanze sifuri? Ni gharama. Bora unamsetia foundation nzuri ili aende anaiendeleza, na wako wake wataiendeleza, na wao wataiendeleza. Tunazidi kuevolve, kujenga jamii bora. So hiyo ni muhimu pia. I was just to reiterate kwamba wewe unayesikiliza kama ni mzazi, ikufumbue macho kwamba wewe tu umepitia changamoto hiyo, angalia kazi unabidi uifanye kuvitatua. Kwa nini unataka kumpa mtoto wako hiyo kazi? Wewe sasa unaifanya hiyo kazi, mwache akatafute kazi nyingine ya kufanya huko. Well said, my dear. Asante sana. Nadhani umeelezea vizuri sana. Na Mlache pia tunashukuru sana kwa kuweza kuja na kutubariki na uwepo wako siku ya leo. Mazungumzo yamekuwa mazuri sana. Kama mwanaume ambaye nipo kwenye ndoa, lakini pia I'm sure kwa wanaume wengine pia either ambao wapo kwenye ndoa au wanataka kuingia kwenye ndoa au wanafikiria na vitu kama, nadhani yamekuwa ni mazungumzo ambayo yametufumbua macho mambo mengi sana, na kuweza kujua kwamba template ipo, mifano mizuri ipo, watu ambao wamefanikiwa hapo, na sio tunaangalia tu ndoa kama mizigo, vitu vilivyofeli na vitu kama hivyo, kwa sababu mara nyingi kufeli ni kutokana na maamuzi ambayo unayafanya. So kama unaweza kufanya maamuzi ambayo anaweza akafelisha, lakini pia unaweza kufanya maamuzi ambayo anaweza yakafaulisha, kwa ni wewe kuweza kuchagua kilicho bora. So nadhani nyinyi wawili hapo mmezungumza vizuri sana. Mimi sina hata cha kusema. Tunakushukuru sana. Na miaka 25 natimiza mwakani mwezi wa 4. Tafadhali sana, naomba tualike. Tutawalika mshindi. Tutapenda pale twende tuje tuangalie. Tukakate keki. Siku hiyo nataka iwe kama harusi kabisa siku hiyo. Kama ulivyofanya harusi. Kama ulivyofanya miaka 25 iliyopita. Wow, mimi naomba Mungu akubariki na atuweke. Na nitakusumbua ili situsahau katika mwaliko wako. Hakuna shida. Nafurahi kuona pia. Asante sana Mlache. So yeah, this is it. Ndio tumemaliza mazungumzo yetu siku ya leo. Kumbuka kushare na watu, kusubscribe, kufanya watu wasikilize. Nadhani ni vitu ambavyo vinatujenga sana. Kumbuka @Men the Podcast on Twitter, @Men the Podcast on Instagram. Kama unataka kuwasiliana na Nadia, ni Mind Matters TZ on Twitter, Instagram. There's the link kwenye bio yake. Moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, ambapo unaweza ukafanya mpango kuweza kuwasiliana naye. Amezungumza mengi sana ambao nadhani amezidi kuonyesha kwamba she is a pro. So guys, kama unahitaji msaada, unataka ndoa yako na mahusiano yake yaboreke, look out for her. Anaweza akakusaidia kuuliza maswali magumu ambayo atakupa majibu yatakayoboresha mahusiano yako. Mimi sina cha kusema. Till next time. Mimi naitwa Michael Baruti, Nadia Ozia, Mlache naye tulikuwa naye. You know, stay tuned for more conversation kutoka kwenye podcast yetu. Asante sana na nikutakie siku njema. Men, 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 the podcast.